Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya chapati za nyama. Na hivi ndivyo chapati zetu zitakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tatumia unga wa ngano vikombe 4, maziwa ya unga vijiko 2 vya mezani, chumvi kiasi chako, na samli ama siagi vijiko 4 vya mezani. Utachanganya mchanganyiko vizuri ili uweze kuchanganyikana kabla ya kuanza kuweka maji. Baada ya hapo sasa utaweka maji polepole huku ukiendelea kukanda unga wako. Utakanda unga wako vizuri hadi utakapokuwa nyororo. Na unga ukitaka chapati zako ziwe nzuri, ni wakati unachanganya unga wako usiufanye kuwa mgumu sana na pia usiufanye kuwa mlaini sana. Yatakana uwe wa kiasi, uwe kidogo unanyambuka kama hivi wangu hapo unavyoona. Baada ya hapo sasa utatoa madonge yale mwenyewe utakayopenda. Mimi katika vikombe 4 nimetoa madonge 6. Kwa hivyo nilipata chapati 6. Kwa hivyo itategemea yale madonge mwenyewe utakayopenda kutoa. Ukipenda chapati kubwa zaidi unaweza kutoa hata 4. Kwa hivyo sasa hapa tunakata madonge yetu vizuri kama mnavyoona, na kama nilivyosema mimi nilitoa 6. Okay? Sasa ni wakati wa kutengeza tabaki zetu. Utachukua unga, utapaka chini, alafu utaanza kusukuma mduara mzuri kabisa. Baada ya kumaliza kusukuma mduara, sasa utachukua mafuta unayotumia, kama ni mafuta ama samli ama siagi, utapaka juu kama hivi. Alafu utachukua kisu chako na kuweka lines kama hivi. Mimi nimetumia mbinu hii kutengeza tabaki zangu, lakini kuna mbinu nyingi sana ambazo unaweza kutumia kutengeza tabaki zako. Na pia ukitaka unaweza tumia mbinu hii, lakini pia usikate mistari mingi, ukata tu 2 na ukipenda yani. Lakini sasa kama unataka layers nyingi, ni vizuri ukate mistari mingi kama hivi. Na ni vizuri upake mafuta ya kutosha. Baada ya kumaliza sasa, utaisokota vizuri kama hivi na kuifunga. Baada ya hapo utaendelea kutengeza zote hadi utakapomaliza kutengeza tabaki zako. Okay? Kama mnavyoona tabaki zetu nimetengeza zote na nimetoa 6 kama nilivyosema. Kwa hivyo napaka mafuta katika tray yangu hapa, alafu nitazifunika kwa muda ili ziweze kupumzika. Ni vizuri sana kufunika tabaki zako kwa muda wa lisali 1 ama zaidi ili ziweze kupumzika, ndio pale chapati zako zitakuja kuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo ni vizuri uzifunike kwa muda. Sasa tunaanza kupika nyama yetu ya kima. Utaweka mafuta katika kikaango chako na utaweka kitunguu ulichokikatakata. Utakipika kitunguu hadi kiive. Baada ya kitunguu kuiva, utaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko 1 cha mezani. Utavipika kwa muda wa dakika 1 hadi vitakapoiva. Baada ya kuiva, sasa utaweka bizari nyembamba ama kwa jina lingine ni jira ya unga, nusu kijiko cha chai, pilipili manga, robo kijiko cha chai, na curry powder kijiko 1 cha chai. Mimi napenda curry powder jamani.
Utakoroga vizuri na utavipika kwa muda. Baada ya hapo sasa tunaweka nyama yetu ya kima. Alafu pia utaweka chumvi kiasi chako kile mwenyewe utakachopenda. Utakoroga vizuri ili nyama iweze kuchanganyikana na hivi viungo vilivyo hapa. Baada ya nyama kuchanganyikana, sasa utaifunika kwa muda wa dakika 3, maanake hii nyama lazima itajitoa maji. Kwa hivyo usio na wasiwasi, ni uifinike kwa muda wa dakika 3 ili iweze kupikika. Okay? Baada ya dakika 3, kama mnavyoona nyama yetu ya kima imekuwa hivi, ilijitoa maji na maji yamekauka na pia yenyewe tayari iko na mafuta. Sasa naweka karoti nilizozikatakata. Nimetumia karoti 2 ndogo, pilipili boga ama kwa jina lingine pilipili hoho. Nimetumia za rangi tofauti, rangi 3 tofauti, na nimetumia vipande, sikutumia mazima. Kwa hivyo nitakoroga vizuri, na pia nitaweka nyanya ya mkebe kijiko kimoja cha mezani. Nitakoroga vizuri kama mnavyoona, alafu sasa tutafinika kwa muda wa dakika 2 peke yake ili viweze kupikika. Mimi wasipendi mboga zangu ziive sana. Kwa hivyo dakika 2 itakuwa zinatosha, itakuwa zimeiva, na itakuwa hii tomato ya mkebe pia ama nyanya ya kopo itakuwa pia imeiva. Alafu sasa tutafungua na nitaweka dania. Sasa baada ya dakika 2 tunaweka dania. Unakoroga vizuri na unaweka dania. Baada ya kuweka dania unakoroga vizuri, na sasa nyama yetu ya kima ipo tayari. Tunaiepua na tunaiacha ipoe vizuri kabla ya kuitumia. Okay? Sasa ni wakati wa kusukuma tabaki zetu ama kusukuma chapati zetu. Utachukua donge kama hivi, utalipaka unga juu, alafu sasa utaanza kusukuma tabaki zako. Utasukuma mduara mzuri sana kama huu wangu hapa unavyouona. Na mimi hizi tabaki zangu zililala, ndio maana hapa juu zimetokea hizi mapakupaku kama hivi, kwa sababu zililala. Kesho yake ndio nikaendelea na hii video. Kwa hivyo baada ya kumaliza kusukuma mduara, sasa utachukua nyama yako ya kima na utaiweka vizuri kwa upande kama hivi yangu. Alafu utaitengeza vizuri sana kama hivi mnavyoona. Baada ya kumaliza sasa kuitengeza vizuri, sasa utakunja chapati yako kama hivi unavyoona. Baada ya kuifinika sama kuikunja, hapa mwisho ni uibanibane kidogo. Si lazima tu uweke kitu kuibana, kwa sababu kwa moto yenyewe itajifunga. Kwa hivyo utaitengeza tu kidogo kama hivi. Na baada ya hapo sasa tunaelekea jikoni kwenda kuanza kupika chapati zetu. Okay? Bandika chuma chako jikoni, ungoje kishike moto, kisha ukipake mafuta kidogo kama hivi. Baada ya hapo chukua chapati yako na uiweke katika chuma kama hivi na uipatie muda ili iweze kupikika. Na wakati unapika chapati hizi, hakikisha moto wako ni wa chini. Wakati unapika na moto wa juu, ujue zitaiva juu, ndani itakuwa hazijaiva. Kwa hivyo ni vizuri upike na moto mdogo. Kwa hivyo utasubiri upande mmoja uive vizuri, alafu ugeuze upande wa pili, nao ukishaiva ndio uanze kupaka mafuta. Kwa hivyo utaendelea na kupaka mafuta vizuri na kuipatia muda ili iweze kupikika vizuri chapati yako. Na pia utapika ile rangi mwenyewe itakayokuridhisha. Alafu pia hapa katikati utaisimamisha kama hivi ninavyofanya mimi hapa, ndio iweze kupikika hapo katikati, maana itakuwa ni panono. Kwa hivyo mimi yangu hapa nilisimamisha hivi ndio iweze kupikika vizuri. Na baada ya hapo chapati yangu ipo tayari, imeiva vizuri kabisa chapati hii nje hadi ndani. Kwa hivyo sasa ipo tayari, naitoa. Kama mnavyoiona imeiva vizuri kabisa.
Baada ya hapo sasa utaendelea kupika chapati zako zilizobakia hadi utakapomaliza kupika chapati zako zote. Sasa hizi mbili tunaenda kuzibake. Umechukua tray, unaipaka mafuta kama hivi, alafu unaweka chapati zako katika tray. Utachukua yai ulipige vizuri na uliweke na maji kidogo, alafu utapakia pakizi ya juu kama hivi. Baada ya hapo sasa tunaenda kubake ama kuoka chapati zetu kwa muda wa nusu saa, moto wa 185 Celsius ama 375 Fahrenheit. Okay? Chapati zetu zipo tayari, zinapendeza kweli kweli na rangi yake ya kuvutia kama mnavyoziona. Na pia ningependa nikate ndani muone vile zinavyofanana. Yaani chapati hizi zimeiva vizuri na ni tamu kabisa. Yaani natumai mkijaribu hii resipi yangu mtapenda sana hizi chapati za nyama. Chapati hizi tulikuwa tukipikiwa na marehemu mama yetu tulivyokuwa wadogo. Ilikuwa akizipenda sana. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu yani. Yaani ukijaribu hii resipi yangu itakuwa hizi ndio chapati zako unapenda kuzipika kila wakati. Na pia ningependa unaonyeshe zile zingine ambazo nimezibake muone vile zimekuwa. Kama mnavyoziona hapa ninavyozikata, yani zinachambuka vizuri kabisa, kama mnavyoziona yani. Na hizi nazo ndio chapati zetu tulizozibake, yani zimeiva vizuri pande zote mbili. Alafu yani hizi yani ziko crunchy vizuri ukizila moto moto. Ukizifinika zije zikipoa zinakuwa laini. Yani zimekuwa kama vile unakula meat pie yani. Yani ni tamu kabisa. Yani chapati hizi uzipike mwenyewe, alafu kama unaenda picnic, wow, utaenjoy sana yani. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mmeipenda na pia mtajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye. Asanteni sana kwa support yenu.